Kwa jina naitwa Suhaila Daud Khamis, ni mmoja wa wanafunzi walioshiriki documentary workshop mwaka 2016. Documentary hii imefanyika Double Tree Hotel na mwalimu wetu msimamizi alikuwa ni Steve Click. Documentary hii imechukua siku 4 ambapo siku ya kwanza ilikuwa ni siku nzima ambapo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2016. Siku ya kwanza tulijifunza mambo mengi ikiwemo kurekodi soundi, kupiga picha na kurekodi video. Na mwalimu alituamrisha kila mtu atoe topic yake ambayo ataifanyia documentary. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2016, kila mtu alikwenda kushuti kitu alichochagua kufanyia documentary. Na wanafunzi wengine walirudi kwa mwalimu kwa ajili ya kufundishwa vizuri zaidi, kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Tunamshukuru mwalimu wetu, alikuwa na ushirikiano mzuri na sisi. Siku ya tatu ambayo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2016, kila mmoja alileta kazi yake alioenda kufanya na mwalimu alianza kutufundisha jinsi ya kuedit. Tunashukuru alitufundisha kwa jitihada zake zote, mpaka ambaye aliyekuwa hajaelewa basi alielewa. Kusema kweli, mwalimu alijitahidi sana kadri ya uwezo wake, mpaka wale ambao waliokuwa hawajawahi kuedit hata siku moja walifahamu njia ya kuedit. Tunamshukuru Teacher Steve. Siku ya nne ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2016, tulikuja kumalizia kazi zetu na kusubmiti kazi kwa kila mmoja. Tunashukuru tumepata mafunzo haya na tunajitahidi tutayatumia vizuri huko mbele tuendapo. Kama mimi nilikuwa sijui hata kuedit, nilikuwa sijui hata kupiga picha kwa utaalamu zaidi, nilikuwa sijui hata kuchukua video kwa utaalamu. Nimepata mambo mingi katika workshop hii. Na ninategemea kufanya kitu kizuri zaidi kuliko hichi. Tunamshukuru Teacher Steve kwa kutupa mafunzo yake na atarajie kitu kizuri zaidi kuliko hichi alichotufundisha.